Gachagua! Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kaa ukijua saa hii umeshajua marafiki na umeshajua maadui. Bila Gachagua Central hakuna siku ingine tena mtu atasimama huko tumpe kura. Tumeshafunguka macho, tumeshafunguka macho. Eti mmefunguka nini? Tumefunguka macho. Mimi kama mwanamlima nasema hivi, Ruto, kaa ukijua sasa sisi wanamlima tumesha kutoa kwa hesabu. Kama umeanza kufuruga kijana wetu Gachagua, unaanza kumnyima mpaka ndege. Kila function mnamkataza asijaribu akasafiri na ndege. Tunakuambia Ruto, tunakupenda kama rais, lakini mahali umekanyaga pabaya. Rigathi Gachagua apatiwe heshima yake. Rigathi Gachagua alichaguliwa kama viongozi wengine na ana heshima. Yeye ni baba ya mtu, yeye ni babu ya wajukuu, na yeye ana sauti ya Wakenya. Mimi nasema hivi, kama Ruto unaona ati umeangalia Western, my dear president, umepoteza hiyo. Sioni kama utaona, maana sisi watu wa mlima tunakuwa kitu kimoja. Tukisema right ni right, tukisema left ni left. Na sisi saa hii tumeangalia Rigathi Gachagua, maana yeye ndio kiongozi ambaye tumeona anafaa, na yeye ndio kiongozi tunasema lazima aheshimiwe. Mimi nataka nishauri wanamlima. Kwanza mmoja anajiita Kimani Chungwa. Kimani Chungwa, tafadhali heshimu Rigathi Gachagua. Ndindi Nyoro, heshimu Rigathi Gachagua. Moses Kuria, heshimu Rigathi Gachagua. Huyo mkubali mkatae, yeye ndiye kiongozi ambaye tumeshaona na anatupeleka mahali kama wanamlima. Tumesema sahi hatutakubali tena kuchaguliwa vitu na hivi na hivi. Hii tumeshaamua. Na mimi saa ile kitu mimi nasema, Rigathi Gachagua ndo huyu alikuwa anaenda Mombasa. Saa hii mnataka kuanza kutudanganya, mnazungusha Rigathi Gachagua. Hiyo ni mchezo. Mimi nakwambia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kaa ukijua saa hii umeshajua marafiki na umeshajua maadui. Ninafurahia maana mapema umefunguka macho. Ninafurahia maana mapema umeona mbele. Nilikuona juzi. Oh, ulikuwa kwa mkutano ya bahati. Just a minute. Sika niko na swali. Liza, kuja. Kuja mbele. Swali meruhusiwa. Come forward. Niko na swali kwa mbele. Yeah. Tangu tuanze kwa hapa na yeye, mimi najuanga ni ndugu yangu kutoka Western. Lakini leo nashangaa anajiita mtu wa mlima. Sasa naomba afafanue ni wa mlima. Ni wa mlima gani? Uliza swali, uliza tena. Ndugu yangu hapa mimi namjua kama rafiki yangu na ni mruya mwenzangu kutoka Western. Tuseme tu ukweli, sitaki kuzikuja hapa kutipetu kutanganya watu. Sasa acha niwaambie. Sasa mimi swali yangu, leo naona tena umegeuka unasema wewe ni mtu wa mlima. Wetu hakuna mlima. Sasa nashindwa. Hii mlima hapa ni mlima gani? Okay. Acha nikuambie, ni Demogekoyo. Yeah. Unasikia? Demogekoyo. Nyuma Korea Central. Doge shiria ni ndina mbaruya. Ni Demogekoyo. Unaona? Oiwe honye Demogekoyo kuma Central. Gachagua ni Mutongoria. Ni azuretwe ni Ngai, ni azuretwe ne naishwe. Tarajia. Okay. Kwa hivyo mimi ni Mkikuyu natoka Central. Unaona? Gachagua, mimi ni mjukuu wa Gachagua. Kwa hivyo hii ni PR wanapiga. Wanakuja kusema ati sijui mimi, ati mimi ni Mluya. Hiyo kitu mimi nasema mimi ni Mkikuyu. Kwa hivyo mimi nasimama nikisupport Gachagua, nikisema bila Gachagua Central hakuna siku ingine tena mtu atasimama huko tumpe kura. Tumeshafunguka macho. Tumeshafunguka macho. Eti mmefunguka nini? Tumefunguka macho. Na tunaenda mbele. Na mimi nasema pia watu wa Western, ambaye mnasema natembea, sisi tunasema mkitupatia natembea ashikane na Gachagua, Kenya itakuwa mzuri. Kwa hivyo watu wa Western, pia nyinyi msimame imara, msimame na natembea akishikana na Gachagua,
kuna mahali tunaenda. Yeah. Etigo. Agekoyo. Etigo. Etigo. Gashagwa. Neoguo.